Wekelea na shabiki kaende kaende. Mimi naitwa CHEZA Amukoa. Home ni pande ya Viga na lakini nachapa shughuli huko. Sio Kimau Parliament. Na nimekuwa nikicheza hii mchezo. Nikiwa naenda kuchomewa supu pale. Kuna message imekuja, congratulations. You have won 500,000. Kumbe kulikuwa na mystical. You already umeshanipigia na sikusikia. Usiku yenyewe mwili nikataa kulala. Yaani najaribu kujilazimisha kulala lakini imekuwa ngumu. Nataka niongeze bike moja. Na ingine niweke biashara fulani hapo. Hii mbogi nimewaambia tuwe tunacheza. Hii mchezo ni ya ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuwa moka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki.